wakati mashabiki zao wazuri kabisa ama watu ambao walikuwa naipenda ikapo, watu ambao walikuwa naipenda ikapo mjini anafanya vizuri, watu wakaipenda pale ambapo ilizaa matunda mazuri kabisa, tukizungumzia ikapo ambayo ilipendeza vizuri ikafikia hatua ya kuweza kupata watoto ambao ni baraka kwenye ikapo ama ni baraka kwenye wanandoa ambao wanapendana. Nikizungumzia Zari the Boss Red pamoja na Diamond Platinum, ni safari ndefu ambayo watu wengi bado wakiwa kiamini kwamba uendepo siku Zari pamoja na Diamond Platinum wakaweza kurudiana kwenye maisha na wakaruhusu maisha mengine yakaendelea. Lakini sasa imetazamika ni kwa tofauti, japo kuwa wengi wanadai kwamba uenda Diamond pamoja na Zari wana mahusiano ambayo yanaendeshwa uenda pengine yakawa ni asiri, lakini mambo yanaendelea kwa sababu unasema Diamond amekuwa akifanya safari za mara kwa mara kuelekea South Africa, ambako huko aliweza kununua jumba ambalo alihifadhi familia yake. Tukimzungumzia Zari the Boss Red pamoja na watoto wake wawili, ambao tukimzungumzia Prince Nilan pamoja na Tifa. Mwona bana, so wengi wanatamani kuiona hiyo kapo ikizidi kuonekana inapamba moto, kwa sababu wengi wanasema ni kapo ambayo ilikuwa imetulia, lakini ilikuwa ni mfano mzuri wa kapo nyingine ambazo ni kapo za masaa wazuri barani Afrika, kuzungumzia Afrika Mashariki. Sasa wengi wakasema Diamond na Zari wanaweza wakarudiana kwa sababu ni watu ambao tayari washaweza kutengeneza familia, nikizungumzia kwa maana ya kupata watoto. So watu wakana wasubiri zile fujo nyingi za posti mjini Instagram, kama ilivyokuwa kawaida wanaopendana lazima postiane. Sasa nimekusogezea nini siku ya leo mtazamaji? Kumbuka kwamba leo kio tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2021 ni happy birthday ya Zari the Boss Red, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo kama unavyojua siku ya kuzaliwa ndio inakuwa siku ambayo wapendanao huitumia kujuliana zile hisia za kweli kutoka moyoni, kwa sababu siku ya kuzaliwa ndio siku ambayo unaweza kuitumia kwa mwenzako kumuhisi kile ambacho kikoloni na ukazungumza yote nini ambacho umejiandaa kuaga kumfanyia kama za future, lakini pia unaweza kutumia kama siku ya kuweza kueleza hisia zako za moyo kiundani zaidi. Sasa wakati wengi wakitazamia kwamba pengine Zari labda angepostiwa na Diamond Platinum kama ndo mwenza wake, ambayo wengi wanatazamia kwamba Diamond kwa sababu ni kipindi kirefu hana mwenza, Zari ndo anaweza kama mwenza wake, imekuwa tofauti kabisa, ambapo ambaye inaonekana ni mwenza wa Zari kwa wakati huu ameweza kujionyesha na kujidhihirisha live, mtu ambaye anaitwa Richard Lukman, ambaye ni mtayarishaji wa movie kutoka kule nchini Togo, na pia ni msanii mzuri kabisa ambaye anafanya movies kutoka Togo. So ni mtu ambaye ameweza kufunguka mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweza kueleza kwa hisia kali kabisa kuonesha kwamba yeye yupo kwenye penzi zito na mwanamama wa watoto watano, Zari the Boss Red, ambaye ni mwanamama ambaye ametengeneza combination nzuri kabisa ya watoto watano. Watoto watano kiataji ni watoto ambao wazazi wake watoto wazazi wao ni watu ambao ni heavy. Nikizungumzia heavy ni watu ambao wana mkwanja mrefu, nikizungumzia swala zima la mkwanja ni hela. Umeona bana, kitu ambacho Zari wengi anasema pengine ni mwanamke ambaye amefanikiwa kwa na akili, yani ni mjasiriamali wa akili. Unajua wanasema kwa ujasiriamali ni maarifa. Umeona sasa Zari kitu ambacho amefanikiwa, yeye ameweza kuzaa na wanaume ambao kidogo tourist mashao wanamiliki mkwanja mrefu kinoma noma. Sasa baada ya Frederick kumpost Zari bana, mashabiki zake wakaja kwenye ukurasa wake wa Instagram wakitaka Zari na yeye aweze kuconfirm kama kweli wapo kwenye mahusiano, licha ya kuwa Zari aliweza kumfuata Frederick kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kupongeza na kushukuru kile ambacho mshikaji alikiandika, kwa sababu mshikaji alichokiandika ni kitu ambacho kimeandikwa, ni ujumbe ambao ni mzito kabisa, ambao unaonyesha kwamba wapo kwenye mapenzi mazito, ambapo aliandika maneno mengi sana yenye kusifia na kukonga moyo wa Zari the Boss Red, ambapo Zari the Boss Red naye akana song yonge ngoja niweze kujibu mbele ya huu cross wa Instagram, nikusudi umma uweze kutambua kwamba wao ni mapenzi ambao wako kwa wakati huu wanaenjoy penzi zuri. Sasa kama unavyojua Zari tarehe kuwa ni wifi mzuri kabisa wa Bongo, tukizungumzia 255 baada na mashabiki zake wengi kabisa, kumbuka tu kwamba Zari ana watoto zetu bana kule South Africa ambao wanatokana Diamond Platinum, bado wanamhitaji Zari angekuwepo katika ufalme wa Diamond Platinum ingependeza zaidi, kwa sababu wengi na zile tetesi za kusema kwamba uendekana ili Zari pamoja na Diamond Platinum akarudi kwenye mahusiano tena. Sasa kupitia posti hiyo ambayo ameposti Frederick, imeanza kama kuvunja ile nguvu ambayo watu wengi walikuwa wanadhania kwamba Zari pamoja na Diamond Platinum wanaweza kurudiana tena kwenye mahusiano. Imeanza kama kupoteza uhalisia fulani, japo kuwa wengi wanategemea muone Zari mwenyewe akiposti
Kiposti posti ambayo inaonyesha kwamba yeye na Fredrick wapo kwenye mahusiano, labda pengine inaweza ikaleta umahiri ambao watu wengi wanaweza kaamini kwamba yes kweli Zari sasa hivi yupo kwenye mahusiano mengi. Sasa mashabiki zake wamekuja kwenye ukurasa wengi sasa mashabiki zake wengi wamekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram wakitaka kwamba Zari ya confirm ilo kama kweli yupo kwenye mahusiano kwa sasa, kwa sababu tumetazamia siku za nyuma alionyesha kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano. Sasa wengi akatazamia kwamba Zari yawezekana vikubwa kabisa na dhahiri anaweza karudiana kwenye mahusiano tena na msanii kutoka Tanzania, mzazi mwenzake Diamond Platinum. Na ikumbuka kwamba Fred kama tunamzungumzia kwa wakati huo, kama unakumbuka ulipotokea msiba wa rafiki wa kipenzi kabisa Frederick ambao wengi tunamjua kwa anaitwa Ginimbi. Huyu ni mmoja kati ya mabilionea ambao alikuwa anatokea kule nchini Zimbabwe, na wengi wakanungunika sana kwamba mbona kama Ginimbi na Zari walikuwa na ukaribu, ambapo kuna baadhi ya posti zilionyesha Ginimbi pamoja na Zari wako pamoja. Sasa ukweli ni kwamba mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Frederick pamoja na Ginimbi walikuwa ni marafiki wa karibu kabisa. So ndio kitu ambacho kilipelekea hata Ginimbi pamoja na Zari wakaonekana kwenye posti tofauti tofauti ambazo zilionyesha kwamba Ginimbi na Zari wana ukaribu. Kumbe inawezekana mapenzi ya Zari pamoja na huyu Frederick hajaanza leo. Inawezekana kana ni mapenzi ya siku nyingi. Sasa kazi imebaki kwa Zari yeye kuweza kuwaweka mashabiki zake kuwa understanding, awaeleze kitu ambacho kinaeleweka kwamba yeye na Diamond Platinum hatimaye yuko wapi leo, wataishia kulea watoto. Lakini hivyo hivyo ikumbuka kwamba Diamond Platinum na yeye kwa wakati huu hayupo kwa mahusiano yoyote tangu mahusiano yake yeye pamoja na Tanasha Dona kuisha. Kwa hiyo sasa wengi sana wakawa wanatazamia kwingine, basi baada ya Tanasha Dona mwanadada kutoka Kenya, huenda Diamond Platinum akarudisha majeshi kwa mzazi mwenza ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa sababu tuliona siku za nyuma Zari safari za kuja Tanzania haziishi, ni safari za mara kwa mara, lakini hata pia Diamond Platinum mwenyewe safari zake za kwenda nchini South Africa zikani nyingi sana, zikani safari za mara kwa mara, ambapo watu wengi wakasema huenda kukawa na jambo ambalo inahitaji kutekelezwa. Lakini sasa kupitia siku yake kuzaliwa Zari anaweza kufunguka mengi sana, ambapo yeye anaweza kutuhalisia uhalisia wa mtu ambaye yuko moyoni ni yupi, ni huyu ambaye amemposti ama ni Diamond Platinum au kuna mwingine ambaye yuko pembeni yeye kazi yake kutazama, kwa sababu yeye ndo ana ukweli wa majibu yote ambayo yanazungumzwa na mashabiki zake, kwa sababu mashabiki wana kiu kubwa kabisa ya kutaka kujua Zari kwa wakati huu ana mahusiano na nani. Na ikumbuke tu kwamba Zari ni moja kati ya wanadada au wana mama ambao wana wafuasi wengi sana Afrika Mashariki kutokana na umahiri wa vile ambavyo anavitenda vingi sana, kwa sababu amekuwa kama ni mfano mzuri kwa wanawake, ambapo anaonekana ni mwanamke shupavu sana ambaye ana vitu vingi sana ambavyo vinaweza kumfanya mwanamke yote ajiamini, yani vitu vya kumwiga. Nikizungumzia vitu ambavyo vinafanya ajiamini yani kwenye utendaji wake wa kazi wa maisha ya kila siku, lakini pia kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida, Zari ameonekana kwamba ana vitu vya kitofauti. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kimemtengenezea yeye wana wafuasi wengi sana nchini Tanzania.